Asante sana. Itifaki zote zikizingatiwa, familia ya ndugu yangu Renson. Nimeona mzee Shisama alizungumza hapa. Mimi pia najiunga na wote ambao wamekuja kusema pole kwa kupoteza mama ambaye mimi niliweza kumjua nikiwa mdogo, wakati alikuwa anatutembelea kule Nairobi. Sisi tulikuwa tunajua shenge amekuja tukiwa na cousins zako akina Alex Agala, akina Paul Luhunya na Peter. Na yote ambayo imesemwa hapa, hata kwa eulogia, ni ya ukweli. I think your mother meant too much for you and the family. Sio kitu rahisi vile wamesema, mama ni mama. But we are here to join you as friends, as a family, to support you and to give mama vile Mwenyezi Mungu amesema, amuite, apumzike katika hali ya amani. Ya mwisho, mimi pia najiunga tu na viongozi wetu wote wa mkoa magharibi hapa. Ile naweza tu kusema tuoneshane heshima. Wengine tumekuwa kwa hii siasa tunaweza onekana labda ni miaka kidogo, lakini Shisama yuko hapa anaweza kuzungumza, kwa sababu tukianza hii siasa tukiwa na Musalia tulikuwa tunafanya hii siasa pamoja. Na sasa now you understand why Shisama was really fighting for me. Because kulikuwa kitu hapo nyuma. Alikuwa ameweka vizuri. So ukiangalia hiyo muda sasa ni muda mrefu. It's almost 20 years when we were doing that. And the few lessons we have learned, ni kuambia tu wale pia wamejiunga na siasa, mambo sio yangine sio rahisi vile wanafikiria. Itakuwa tu mzuri, mimi nitawahimiza. Let us respect each other. Ya hata tukitaka kukosoana, there are better ways. You express yourself, more respectable ways. Because tomorrow, hii siasa inasemekana inaendanga tu hivi. Mnawachana kidogo, tena unapata, mumerudi pamoja. That is all I can urge for my other brothers and sisters, that let us respect each other. So that next time, hata wewe utaheshimiwa. So ndugu yangu Barasa, sitaki kuzungumuza juu zaidi ya hayo, kwa sababu yale nigesema mengi kuhusu mama hapa imeshasemwa. Ni kumshukuru tu again mzee wetu Shisama for that unity, for that bringing people together, vile huu mama alikuwa anafanya akitutembelea paka wa leo. And congratulations my brother also, you know we have not hada tunatananga tu hivi. Leo vile watu wamekuja hapa kupeana heshima kwa mama, inaonyesha pia ile urafiki yako huko na watu. Sio rahisi. Isengine sio cheo tu, but the friendship, the networking ambayo umekuwa nayo. So may mama's or shenge spirit rest in peace. Najua nilikuja kwa na watu wa Busia, I saw my, but you were introduced as a lawyer, si ndio? My county secretary and others that we came with, wherever you are, watu wa Busia, nasema I hope I have spoken on your behalf, na tumetoa pole. Thank you, Governor. Asante sana, Governor Otuoma. Sasa namkaribisha.